What's poppin', what's poppin'? It's your boy V, funny boy, Vine, Scott, and Souza. We're taking over another day, another reaction. You know what? Call me Vine Skaka. Katika video reaction, all the way from my Lish Matatu. You know what? USA, you know what I'm saying? And it will Risha Keys, come Risha Keys featuring Diamond Platnumz, Simba. You know what? Simba. Nyimbo inaitwa Wasted Energy, kama Wasted Energy. You know what? Katika album ya Risha flani hivi, unyamwezi mwingi, Deep Platnumz, Chibu Day, Simba, kapigwa bonge la kolabo mundani. Unyamwezi mwingi. You know what? Tukamsikiza Risha Keys, kama Risha Keys, katua nyimbo official kabisa. Album imetoka ya Risha, na nyimbo ya kwanza kutoka katika YouTube. Katika YouTube ametoa nyimbo aliofanya na Diamond Platnumz. Nyimbo inaitwa Wasted Energy, unyamwezi mwingi, The Viva the Boy, Vanessa Kalisoza. Tufanya audio review flani hivi. Twende hadi pale unyamwezi ni flani, afukaone unyamwezi utendeka umo. Once again, it's a Viva the Boy, Vanessa Kalisoza. Usisahau subscribe hapo chini kwenye red button, turn on notification kwa makengele, unakuwa kwanza kupata reaction kali za kinyama. You know what? It's Vanessa Kalisoza. Tukamsikize Mondi mwa kapiti njia gani. Unajua aje? Kapiti njia gani za Zuchu? I don't know. You know what? Let's go. Kwanza wana video za kinyamwezi tu. Hebu cheki kwanza unyamwezi wa umu. Yaani hiyo sio video, ni visualizer flani hivi. Ila unyamwezi mwingi mzee. Let's go now. Yes. Hey man, did you hear that? Man, it's like a sweet leg. Let me smoke some. Let's go now. Oh. I say Risha, let's go. Yes. Kuda dadek, Mondi kapita umu, kapita kwenye njia hizi. You know what? Umu hakuna, ayo Liza. No way, man. Sikia mambo ayo. Iko kisaudi sio anasemaje. Drop a comment below niambie unasikia tu. Hey Diamond, you look tight. Hey man, sisi juu lyrics kabisa, nyimbo ni brand new, so tusikilize cha kusikiliza. Tulisho matango poli mundani. You know what? All the way from USA, katika albamu ya Arisha kama Arisha, nyimbo ni to Wasted Energy. You know what I'm saying? Walopoteza nguvu zao. Let's go. Yes. Don't want your love. You know what? The way home stand tonight is none of your business. Eish. Too bad I'm running out. You know what? Sweet reggae flani hivi mzee. Ya kinyamwezi sana. Yani nyimbo flani mtu unatulia. Una chili flani alafu leo unyamwezi kama wote. Na huyu ndo mnyamwezi mwenyewe. Sasa leo tumezunguka, tumekutana na mnyamwezi mwenyewe. Sikia sauti yao. Cause ready or not, I'm better on my own. Too many times you turn a blind eye to the way I feel. Too many what? You know what? Wejiulize, kwa nini? Ejiulize, kwa nini Risha Keys katika YouTube account yake nyimbo ya kwanza kuyeka ni Diamond Platnumz? Inazani kaona Diamond ana impact kubwa sana, ana mashabiki wengi sana. Afu kipitia katika channel ya Risha Keys, wa Swahili ndo wamejaa hivi kwenye comment. You know what? Tulikuwa excited East Africa kwa sababu kila siku wasanii wa Marekani wanawagaia wa West Africa. Cheki unyamwezi flani humu ndani. Unyamwezi kama wote man. Oh, you're the reason why I'm now. And when I try to give you my time, it's never ever ideal. When I try to give my time, you know? Hey man, wasted energy. Kitu kama hicho, we go now. You know what? Wasted energy. Unyamwezi mwingi. Cheki unyamwezi huo. Sasa mimi nilipopita sumisketi Wasted Energy. Wenye nyimbo mwenye anapita kama ataki Wasted Energy anavyosema. Wasted Energy. Unyamwezi.
Why did you fuck up our chemistry? You know what? Yes. You know what? Unyamwezi. Wala unyamwezi. Yani nyimbo hii, Diamond ataki kooa tu. Kashafika mjini. You know what? Ataki kooa. Kashafika mjini. Unyamwezi mwingi mzee. Unyamwezi kama wote. Broken promises along the way. Lost count of how many you made. My love, my love, my love. Kudadadeki. Noma. Noma. Umu ni noma. Yani nyimbo noma. Mina vwa mjomi Alicia Keys. Mtu wa vi, vinanda vinanda. Vi piano vile. This kind of fire. You know what I'm saying? But final. Kamwambia Mondi njoo hapa. Hebu pigi sweet lege flani ya unyamwezi. Afu chukua kitu smoke ile. Unyamwezi wingi. Let's go, man. Tied up in your plane. Stage, no great escape. Wouldn't give you my line up, line up, line up, line up. Too many times you turned a blind eye to the way I feel. Skejiezo, you know what? Let's go, man. Oh, you're the reason why I'm numb. Yeah. Yeah. And when I try to give you my time, it's never ever ideal. Yani Mondi, Mondi analiza mademu wa Kiafrika, mademu wa Kistiafrika, mademu wa Kibongo, kamliza hadi Marekani, cheke anavolia na mapenzi. Unyamwezi mwingi. To learn it the hard way. Yes. Wasted. By the way, nyimbo ndio jina limetokea hapo. So, sisi wenyewe tumejitahidi. Watu uchwaya, tunasema wasted energy. Cheki mwenye anavyotamka. Sikiza mwenye anavyotamka. Sikia. Wasted energy. Unyamwezi. Wasted energy. Why did you fuck up the chemistry? You know what? Why did you fuck up the chemistry? You know what? It's a Viva the boy Vanessa Agnesoza. Drop a comment below hapo chini. Najua uko excited sana kusikia verse ya Diamond Platinum. Nadhani atakuwa ameimba kipande kidogo sana. Ameimba kipande kidogo. By the way, ila kile kitamu kitafika mbali. Unakumbuka bwana Wizkid katika nyimbo ya Beyoncé alikupewa Bronze Kid Girl kaimba kipande kidogo fulani au ile nyimbo ya Drake. Ila ki snippet fulani cha uo. Yaani cha kinyama, cha kinyama. Wewe sikiliza kwanza hapo. Hey yo Chibu, let's go now. Ish. Boo boo. Boo boo. You know what? Ish. Ebana nyimbo kali, nyimbo kali, nyimbo kali, nyimbo kali. Nyimbo kali sana kajitahidi Alicia Keys. Ila utamu wa nyimbo huu hauwezi kukamilika bila verse ya Diamond. Anyway, Diamond anafunga milango ya nyimbo hii kwamba afu kila mtu atakuwa excited. Huyu jamani nani? Huyu jamaa kaimba lugha gani? Huyu jamaa mbona ana sauti nzuri? Huyu jamaa atoka wapi? So ni bonge la utalii, utalii wa ndani na nje. Diamond Platinum, you know what? Tupeze. Atakwambia kwa nini? Kwa nini penzi umelikata miguu mama? Sikia kwanza. Let's go. Yes. A platinum. Let's go, man. Kunini penzi umelikata miguu. Una libido mala chimba juu. Wait. Eish. Moyo unaumia. Moyo unaumia. Oh, you know pull up. You know what, Mondi? Let's go. Kwa nini mo? Kwa nini penzi umelikata miguu? Kunini penzi umelikata miguu. Una libido mala chini wala juu.
Yani mo kama kacheka kama insuka flani. You know what? Unyamwezi mwingi, pull up my nigga. Kunini penzi umelikata miguu. Unalibido malajima jua. Apole Marekani nasipo, who is this guy, man? Wajua wakipigia kilele za. Uyu jamaa wapi? Anasema nini? Kitu ambacho kitakuwa watu watakuwa watataka kujua sana Diamond anaongea kuhusu nini. So watu watatype sana, watazurula sana kujua nini maana ya nyimbo. Kwa sababu ni nyimbo kali, machizi watakuwa wanaokula vitu vyao watasikiliza, watu wanaenda kuchili beach watasikiliza, watu wanataka kuchili kusibongea nyimbo. So wanataka kujua mstari wa Diamond unasemaje. So bonga utalii mzee. Yaani Diamond kabeba bendera East Africa yote kwenye kuwakilisha iruga kati. Sababu wa Marekani wanachukuaga wa West tu. You know what? Pull up. Ne. Kwa nini moyo umekata miguu? Unalibido malachima. No, no. Pull up once again. Pull up. Okay. Let's go. Kunini penzi umelikata. Unalibido malachima rajua. Moyo unaumia. Me. Malizia mzee. Moyo no mia kwa nini unakeuza kukara? Say kara. Eti kara. Kamaliza hivyo. Kamaliza. Ewale, alafu unaambiwa itaendelea part 2, you know what I'm saying? Pull up my nigga once again. Moyo naumia kwa nini unageuza nguo. You know what, red go man. Kunini penzi umelikata mimi. I want it. Unalibido mala chin mara jua. You know what? Kwa kwenye video anaikuwa insuka pale. Anacheka kwanza. You know what, red go man. Yes. Moyo no mia kwa nini unageuza kuwa kara? Nasema kara. Eti kara. You know what? Sasa Mondi hapo akimalizia le tekero tekero. Hey, no hard feeling man. Unyamwezi mwingi. Unyamwezi kama wote mzee. Unyamwezi. Kudadadeki mzee. Bonge nyimbo mzee. Anaitwa Arisha Keys kama Arisha Keys au sio bwana? Bonge nyimbo inaitwa Wasted Time Flani, to Wasted Time, Wasted Energy Flani hivi ya kinyamwe kabisa, featuring Diamond Simba. Anyway, Simba all the way from WCB, Simba all the way from TZ, Simba all the way from East Africa. Nyimbo Wasted Time. What wrong with me, man? Nyimbo to Wasted Energy Flani hivi. Unyamwezi mwingi. Unyam bonge la nyimbo mzee. Bonge la nyimbo. Unyamwezi kama wote. You know what? It's Viva ni boy Vani Saka ni Souza. Don't forget to subscribe my YouTube channel, the Vani Saka Beyond the Red Button. Kupata audio review kadi za kinyamwezi kama hizi. Kupata video reaction kadi za kinyamwezi kama hizi. Kupata reaction kadi za kinyamwezi kama hizi. You know what? Viva ni boy Vani Saka. So subscribe hapo chini, usahau ku donate. Shout out to you. Mina, shout out to Cook with Amina, mtu ambaye ana donate sana na support channel hii. Unyamwezi mwingi sana. Shout out to Muka Platinum, mtu ambaye amejoin kwenye channel hii na yupo kama membership kwenye channel hii. So anapata exclusive zote, vlog, behind the scene, anapata live streaming na vitu vyote. So na wewe mwenyewe kama uko diaspora, uko somewhere in Europe, somewhere in America, somewhere in Asia na nchi kadhaa za Afrika ambazo unaweza ku access ukajoin katika membership kwa channel za YouTube, join katika channel yangu. Vivyo usisahau ku donate na kusupport hapo chini kwenye description. Kuna PayPal na GoFundMe. Ni Viva ni boy Vani Saka ni Souza. Until next time, you know what? Ilikuwa Wasted Energy Flani, ila sijapoteza nguvu, niko fresh kabisa. Unyamwezi mwingi kutoka kwa Arisha Keys katika albamu yake ya Arisha. Unyamwezi mwingi to deep platinum kama Diamond platinum. Sima all the way from WCB. Viva ni boy Vani Saka ni Souza. Until next time, you know what? Moyo unaumia sijui na nini karaha. You know what?